ni mwanzo wa sinema. Ala, na bila kupoteza wakati wowote ule, tunakuja kulianza picha letu sasa hapa basi bila shaka para ukipenda diseni kama hii shasha. Na ndiyo na kuchomua ara zinyo hizi, dugu, brother, mpenzi, mtazamaji. Na kupeleka moja kwa moja, hadise moja kulo upande wa kaskazini, magharibi, mwa kusini, mwa mashariki, mwa Bangkok, Thailand. Endapo. Na ni pari mapo tunakuja kupata kuna jamana kuingiri ingiri ya diseni kama hii. Ukipenda hapa basi mresha kapada ni jamana registaring kwenye horror cinema. Maridari, bado ni kwenye mwanzo wa cinema. Ala, ni jamaa ambaye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Kurt Sloan. Kurt Sloan mwenyewe ndio huyo. Alikuingilia. Ala, amepata habari kuna pahali ambapo kuna agizwa mafighters. Yaani fighters ni watu wa kupigana. He, kidogo. Kuna kiriagi, kiriagi ndio huyo. All right. Hapa kumeagizwa hapa basi bila shaka pale mafighters kutoka kote ulimwenguni. Waweza kujifikisha ara za nyowezi. Sasa yeye ni fighter. Na kwa hivyo, wakati alisikia kuna mkutano hapa basi bila shaka pale wa mafighters, alikuingilia. Speak English? Wee! Wago na bonga Kiingereza? Jamaa akafunga mlango. Akadai mimi nimekuja hapa basi bila shaka pale kutrain. Niko hapa kutrain. Na masa kwa jina la Tong Po. Jina lake uragadhiwa mlango ni Ravi. Kwa hivyo, alimpatia chapa. Kumpatia chapa, akafunguliwa. Yani Kavi. Kavi ni jina la yule jamaa ambaye hapa basi ako pale kwa mlango. Kisha jamaa wetu Karata Sorona hapa basi bila shaka pale akakuingilia kuro pando nane Karata Sorona. Jina lake kamili ni Alain Mosi. Alain Mosi ni jina lake original jina na sinema Karata Mosi. Umekuja kufanya nini? Oh, vita. Vita okay. Inaanzaga namna hiyo. Hey, Nikkei. Si umesema umekuja unataka kutrain na Tong Po. Bas. Na ukicheki Kavi, Kavi hapa basi ni mtu wa kamnyweso 24/7 ni mlevi yani. Twende chacha. Walianzana. Ai. Huku ukisikia watu wamekuja training, hakuna kupumzika, training inaanza 24. Yaani inakuwa gani 24/7. Asante sana. Lakini pia Karata Sorona bara machizo. Hapa kumejaa mafighters. Mwanzo unasikia mafighters kutoka kwote ulimwenguni wamealikwa hapa basi ara zenye waizi. Check marino. Mafighters kutoka kote ulimwenguni wamealikwa ara zenye uhizi kwa mapigano ambazo zitakuja kualikwa. Akomlevi jamaa wetu asanta. Kavi akomlevi. Kavi akomlevi. Fanya simba so cheki wa lakini ulevi na mlemea. Kavi kidogo suplex wekwa kando. Chukua. Umesema unataka kutrain. Lazima uonyeshe hapa basi uko tayari kutrain. Ai. Eric Ron. Wololo yaye. Lazima uonyeshe uko tayari kutrain. Si useme unakuja training kumbe wewe ni kamgonjwa. Hapana. Hapa kuna kuja mafighters. Pata moja. Kisha chukua. La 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 la. Kamata. Chukua. Inda. Inda. Baba. Ai. Lakini kidogo. Pata spring kick moja mbili tatu wekwa kando. Kavi kando. Sasa alikuingilia TJ. Akapita juu ya Kavi. We, kwani hakuna hata kupumzika? Hapana. Mtu anapumzikaka ukiwa down. Sasa TJ ni mdedri. Chunga sana shasha. TJ ni mdedri huyu. Babe. Nunona ni mtu wa dredi. Yuni ni kunumanisha ni mtu mkuraji bangi. Ni mkuraji bangi. Ujo Rastafari. Jo Rastafari. You wanna to conquer me the Babylon? You wanna conquer the Babylon? Yani unanigonga. Unanigonga. Shalala. Ja Rastafari. Abana machezo huyu jamaa. Utaendelea abana. Hey. Subscribe, comment, and talk video, comment, hit, and a. Kwaheri.